Asante na karibu sana kwa kuendelea kuangalia Baraka One TV kokote ambako mko mnatutizama. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga. Hizi ni studio zetu ambazo tutakuwa tunakushia matangazo yetu hapa kwa studio. Leo nina habari ambayo nilitaka pia niweze kushare na nyinyi ambao mko mnatutizama sasa hivi, ni kwamba ile kesi ya Prophet Amirado, ile kesi right now sasa ndo imeanzwa kufuatiliwa na mahakama ya kijeshi Gombe jijini Kinshasa, iliweza kuwaweka katika mahojiano maalum akiwa ni Prophet Amisi Amirado Desire, Fumio Mafaniko Luangela, Kazike Ombi pamoja na Musindo Isomba Ismail. Hao ndio watu wanne ambao kesi yao iko ni kesi ya kutaka kuipindua serikali. Na katika court ya kijeshi, military court in Kinshasa, waliweza kwa upande wawakilishi wa serikali, wao wanasisitizia kwamba bwana Amirado na wenzake lazima wafungwe jela miaka 20 ama miaka 5 kulingana na jinsi katiba inasema. Kuweza kuhusika katika vikao ambavyo Madame la Presidente, wa mahakama kuu, tunajua ni namna jinsi mambo yanatakiwa yawe kwa sababu nous reconnaissons la qualité de l'instruction combien est ambao ufanyika na upande wa debat. Kifungo 137 cha sheria ya kijeshi inasema hivi: anahukumiwa miaka mingi yote yule ambaye atahusika katika avec toutes les activités pénales, quiconque participe à un mouvement insurrectionnel. Donc, comme les six quatre prévenus, ils ont participé dans un mouvement insurrectionnel, le taux de la peine est 20 ans. Ils vont être coupés de 20 ans, tous les cas. Mtu yote ambaye atahusika katika kikao ama katika mjadala wowote ule ambao ni wa kuiharibu ama kuipindua serikali, anasaidia apigwe miaka 5 ama miaka 20. Na kesi ilikuwa iko moto sana. Amirado na wenzake waliweza kujitetea na kuonesha kwamba wao wako hawana hatia, kwa hiyo wanaisii sana court ya kijeshi iweze kuachia huru kwa sababu wamezingisiwa kesi ambayo hawakufanya. Serikali imewaleta hapa mahakamani na inasema ni wafunge miaka 5 na hukumu zingine kufuatana na sheria. Nyinyi mna nini la kusema? Maneno haya mimi wala hata siyajua. Mimi sina hatia, naomba serikali iniachie huru. Mimi naomba mahakama iniachie. Nina watoto wa kulisha. Maneno haya wala siyajua. Mimi sina hatia kabisa. Mimi ni mtu wa amani, mtumishi wa Mungu. Niache niendelee kudumisha amani mahala nilikotoka. Naombeni sana mahakama niachie. Mimi naomba mahakama ifuatilie jinsi alivyosema wakili wangu. Sina hatia kabisa. Nilikuwa niko na zile process kwa kujua nini ambacho kiko kinaendelea. So baada ya kwenda kwake, kwenda kuzungumza na familia yake na watoto wake kule, hawajui nini kinaendelea, nini ambacho kinamsibu baba yao, na waumini wa dini pia hawajui nini ambacho kinamsibu prophet wao. So inakuwa iko ni kitu ambacho kina changamoto kubwa sana. Sitakuwa na mengi sana, mimi nakuacha tuende tusikilize jinsi mambo yalivyokuwa, na mahakama ikasema kwamba itatoa hukumu yake kwa siku ambazo ziko zinakuja. Tafadhali sana usikose kushare, kusubscribe, kulike na kucomment Baraka One TV ili uweze kuwa kwanza kupata kila notification zetu. Tunatumia hii hapa just ili kuweza kurusha matangazo. I'm just using my phone. Yeah. Lakini hii haitazuia tukose kufanya kazi. Tutafanya kazi na tutakuwa na creativity, na ni chukua tu nafasi pia ku announce kitu kimoja kwamba kwa siku ambazo ziko zinakuja tutatumika tofauti na hivi hizi tulikuwa tunatumika mwanzo, kwa sababu mambo yamekanganyika. Mambo yamekanganyika sana. So twende tuangalie kesi ya Amirado jinsi iko inaendelea. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga na ni Baraka One TV. Asante.
yote tuliyosikiliza mefunga mjadala na mahakama itatoa mahamuzi siku zijazo.